Ya fika hivi. Ngoja ni kwanza nijaze juice hapa ndio nichukue hivi. Hii kati ya hapo. Hii wewe mwingine una hapo. Dadi. Ya juice dadi hiyo. Ah, ni hizi vikombe? Ni mimi ninaona mbaya. Hizi za blue. Blue. Eh. Kale ya kijani hii. Mzumaya sinere, sinere. Nikwambia siku hii bawa ufaya. Hii. Wapi right ndio na kisha hivi mzumaya. Kacha. Ngoja kwanza mtaambiwa. Marita ndio anawatangulia. Ngoja kwanza, ngoja. Nje kwanza. Kijana. Kuja kuwa hapa karibu. Kuja. Kijana ndio atamashi na sana. Ngoja.